Climate change in Kenya is impacting the lives of Kenya's citizens, and it has led to more frequent extreme weather. Events like droughts, which last longer than usual, unpredictable rainfall, flooding, and increasing temperatures. Shuka, you are under arrest for violence of environment. This is deforestation you are doing here. Munafanya deforestation, unaleta mashida kwa mazingira kuja hapa. Nyinyi wote ni mwashika. Mimi nafanya kazi kwa Kenya Forest. Na it is my right to protect the environment. Na kwa kuwa nyinyi mmefanya deforestation, mmevunja law. Huyu anachoma hii makaa yake ndo watoto wake wasome na wakule. Ama oda polisi kumbufe afanu dereva no arabs sijawatusi hawa. This is deforestation. Deforestation ya no arabs umevunja leo arabs moto yeye arabunda. Deforestation ni jina ya Kiingereza. Oh, ni jina ajetusi moto simatusi leta diko insomni reality kabada aji maana hiyo mambo deforestation unasemea kirisito wasamie tu waende hivyo. Bora mimi kama mhusika na mambo na mazingira nasoma katika sector ya agriculture. Inaelewa haya mambo pia unayowaambia. Kwa hivyo tu kwa leo sababu ni wazee ukiwa shika ndani hakuna mtu atapanda hii miti ambayo tayari umekata. Na kusii upatie permission apande miti. Hiyo ni wazo mzuri. Sasa wazee mfanye hivi. Kama hamtaki kulala miaka 10 ndani, nataka mpande miti tano tano. Saa hizi nikiona. Si ati baadaye hii panga ni ya kupanda miti, si ya kukata miti. Sawa hii kijana. Saa hizi. Mzee. Mzee chimba vizuri ndani. Wow. Chimba vizuri. Ah. Wewe ndio ulikata miti na ni jukumu yako kuweka maji mpaka imee. Si afadhali gatufunga tu. Hakuna kukufunga. Utapanda miti na nitakuja kila mwezi kuangalia wewe mwingine. Chimba vizuri. Ukame ndio hii maji tatoka. Hii yote ni sababu yako. Napanda miti ya nini? Sababu yako. Itakauka. Panda miti ni jukumu yako. Nikipata haijamea, haijawekwa maji next month. Ninawashika. Maji hakuna laga ndo hii. Mtakuwa mnatoa fine ya ng'ombe 3-3 kila siku. Hakuna maji. Nikipata haina maji. Sawa. Unaona venye na kama ridadi. Itamea alafu hii wane kuna ngogot. Sawa. Sawa. Eh, jang fudanta. Ar, lati tuna kam gap sun kasola kan kam. Amanda lal ke ko brina na atya kam Allahu sankana lal bada Allah bada du mo police ga du ngere ha e kana lal na mugiya bra sankana mu mu ok
Allah, wanita yang tu badar. Faidah muka tan.